Rush on the beat. Oh na na, it is Jesus to the world. Oh, oh, oh. Oh, ah, ah. Do you remember the story of a woman with an empty jar? With an empty jar. Yule ambaye Elisha alimtembelea. Oh mama, mama. Akamwambia ye mama mina njaa we una nini? Naye akasema master mina tumafuta tu nini? Na hapo ndipo miujiza ikatendeka kwa ukarimu wake. Feva ikaongezeka. Anasema mjaribu na hata ito kidogo. Just obey na mashida utayapa kisogo. Na anasema kwa kina we mwamini na ulicho nacho. Mana Mungu peke atakupa utakacho. Ah, kama yule mama masikini aliyokuwa na kidogo 30 alionekana wa maana mbele ya umati. Hey, kama yule mama masikini aliyekuwa na kidogo 30 alionekana wa maana sana. Anasema time with a little that you are. Haijalishi kiwango gani ewe mama, obey, obey. Anasema time with a little that you are. Haijalishi kiwango gani ewe baba. Obedience is better than sacrifice. Hey, obey, obey, obey. Anasema time with a little that you are. Mama, mama. Haijalishi kiwango gani ewe mama, obey, obey. Anasema time with a little that you are. Haijalishi kiwango gani ewe baba. Anasema time with a little that you are. Haijalishi kiwango gani ewe mama, obey, obey. Anasema time.